siku yako kama tunavyojua ni siku ya Eid. Na katika majlis haya tunakuwa nanyi kuwakaribisha kila mmoja anayetutizama, ikiwa leo ni siku ya Eid al-Fitr. Natumai kuwa hapo hivyo nyumbani mambo yako yanakwendea shwari na uko tayari kuwa pengine mwenye kushirikiana na sisi katika kipindi kama hiki. Mpenzi mtazamaji, una fursa ya kuwasiliana nasi na kutujuza katika maoni yako, katika mawazo yako na pengine katika mchango wako katika kufanikisha fani hii ya nashid ama munshid hapa hivi nchini. Pengine mchango wako utakuwa ni upi na utakuwa ni wenye kutolea mwongozo kama upi. Naam, Hassan al-Basri, tulikuwa na nashida ambayo tulikuwa tujaribu tuisherekee kidogo kabla mitambo ilete shida kidogo, lakini tukupatie fursa tena utupatie nashid kama hii. Leo ni siku ya Eid, twafurahi kwa hakika. Kufurahi imetubidi, siku kuu imefika. Ilahi Mola wadudi, tushukishie baraka. Idi ilo na baraka, leo tunawatakia. Kwa rehema za wadudi, tumefika kileleni. Sherehe zetu za Eid, kilele cha Ramadhani. Nimefukiza udi, nitamke ya moyoni. Sherehe njema za Eid, leo tunawatakieni. Wale tulojitahidi, tukafunga Ramadhani. Kwa hali za makusudi, kwa gharama madukani. Tukaanza na wahidi, hadi leo tamatini. Sherehe njema za Eid, leo tunawatakieni. Cha msingi ni mradi, zingatieni ya dini. Isiwe tu ni kwa Eid, ndiyo twafunga Ramadhani. Dini ina itikadi, za kumuabudu manani. Sherehe njema za Eid, leo tunawatakieni. Salamu. Wa alaikum salam, mpenzi mtazamaji, na shida nzuri hiyo sana, na shida nzuri. Sherehe njema za Eid leo tunawatakieni. Shukran sana Hassan al-Basri, mashairi ama munshida ambayo imeganiwa kwa sauti nzuri na maneno mazuri yenye kutufaidi. Na mimi hapa nilikuwa sina budi ila kuchuchia kwenye kichwa changu ndiweze kuingia kwa sikio hili na iweze kuzunguka kwenye kichwa, nitafute mahali pa kukaa na niwe ni mwenye kufaidika. Mpenzi mtazamaji, ndio raha kama zinavyopatikana, na natumai pia naye hapo hivyo nyumbani unakuwa ni mwenye kufaidika na kipindi kama hiki. Tutachukua muda mfupi wa mapumziko, kisha tutakuwa ni mwenye kurudi na kuendelea na kipindi kama hiki. Kumbuka una fursa ya kuweza kuwasiliana nasi, lakini hiyo itakuwa ni baada ya mapumziko mafupi.